nenzie ma weju atuke kila bandu nathi ukanga ndio nao undi nomba na uyuka ile ya ni kiazua bara kwa ni koi muvia weju ingate we ingate we ndere we jo kwa au mama mothemba waku mwako na na ndo ma uti ndia we na kuya kabuka ndio kuri ndegu amo yo ni bakuvia ko chigwa ye Budu doa kwa iko ni sini huu iko aje ndio ye huu ndizi jiwe azeti wa yo iko ni sio mwana tu iwe mwayangara Ilo ambika ni siya moku ni ukuna kalate kaa ngeka thoku mwono Ni ukuna tae kuondo Ni ukuna tae kuondo ukili moku zuti Unguna ni umale Na kuya ni ukuna tae kuondo imuna chongo uwa ni ukili moku zuti tamateka Ende chifu na uu nena Chifu Ye Ni ukuli mwana wenda tuwe yara nundu ibu ye ni uwe ni uwe ni nila salu ale ile vyo Ay ay Ni ukonia simu tayari kwa zani? Ni ukonia simu gezi ya nuno? Ni nini? Ni wewe sivyo? Ni nini? Kibeti hizi chosi ya simu ni ndiye hivyo. Sivyo ndio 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 ndio
Onega no jinoze simoni yete bukwa kuwo nondo ngwe ngwe kya drama na video.